ولحضوري سمينه هيو Idara ya polisi imeapa kupambana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli haswa kwa wanariadha ambao wanaiwakilisha idara hiyo. Msimamo huu unajiri baada ya madai ya kila mara kuwa wanariadha wa kutoka humu nchini wanatumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Verba sangini unasikia mtu from police department amekunywa dawa and we are there. Instead of preventing, unakuta watu iko ndani. Tunasema pana, mpaka tuingia sasa, to alert watu yetu. Mtu kipatikana, that is already to preach the gospel to them. Kama njia kuthirisha kutilia maanani swala hili, idara ya polisi iliandaa kikao kilichowaleta pamoja takriban wanariadha 20 hapa jijini Nairobi, lengo kuu likiwa ni kutoa mafunzo kuhusu matumizi ya dawa. Being alerted on that also to make sure that we don't have police officers who are getting involved in maybe in doping cases, and you know that's a criminal offense also in our police law. Zaidi wanariadha 17 kutoka Kenya walipigwa marufuku mwaka huu na chama cha riadha duniani IAAF kwa matumizi ya dawa. Hili ni jambo ambalo mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mita 800 David Rudisha anasema linawachafulia jina wanariadha wa Kenya. We want to remain clean. Swala hili la dawa pia litazungumziwa wakati wa kongamano la wanariadha chini ya chama cha riadha nchini kati ya 27 na 28 mjini Eldoret. Lynn Washira, KTN Michezo.